Kwa sababu tunajua hapa sasa itakuwa ni mahali wa Kenya wengi watakuja kutafuta ajira. Pia lazima tupange hawa wa Kenya watakuja kufanya kazi hapa, wataishi wapi? Watanunua chakula wapi? Watoto wao watasoma wapi? Wakipata mafua ama akipata homa ataenda hospitali wapi? Na ndio mnaona nimekuja pia kuanzisha hapa program ya affordable housing. Tunajenga nyumba 1,000 ya kwanza. Nyumba 500 tayari phase 1, nyumba 500 phase 2, na tutajenga shule, tutajenga ECD, tutajenga hospitali na tutaweka social amenities zingine ambazo nyinyi kama wafanyikazi wa sehemu hii mtatumia, watoto wenu wasome, mpate mahali ya kwenda hospitali, na vile vile tutakuwa na commercial building ambayo itasaidia nyinyi mahali ya kununua chakula na kuendesha mambo yale mengine.